Ramadan na TIFU TV. Unaridhika na kinachoendelea msimamo kama rais huko katikati ya utawala wa Tanzania, ni baadhi kuna mambo machache ambayo tumeshaona. Wewe unaona mafungufu gani kwenye milango? Kuna baadhi ya mambo lakini na maeneo mengi ambayo yatafanyiwa katika kujirekebisha mapema. Msimamo kama rais bado tunaendelea na ujenzi na tunaendelea kuendelea wananchi wanasubiri huduma msingi ndio hiyo ndio kutengeneza ile mlango na mlango leo wenyewe unaongwa hapa what is this hii ndio tunao na waziri wa afya ndio hii quality hii hivi nahitaji kuwa fundi wewe. Nahitaji kuwa fundi. Unataka hela nyingine za kula au za kusimamia kazi. Mwambie yule mwenzako atamiseke. Aje akague hiyo hospitali na niletee taarifa. Tawasiliana nayo. Hospitali hii imechelewa. Wananchi wanataka huduma. Quality yenyewe hii ina maswali. Nitawasiliana na mwenzangu atamsema. Aje hapa. Umesoma nini? Civil au nini? Umesoma agriculture engineering. Eh? Agriculture engineering. Majengo ya afya na kazi ya maji. Agriculture engineering ndio umesoma. Alafu hapa wewe ni nani? Ni meneja. Meneja wa mradi. Hiyo kazi ulipewa na nani? Kwa hapa mkurugenzi yuko hapa. Nipo mshiriki. Wao mliona mumpe agriculture engineer. Ndiye asimamie mradi wewe. Kutokana na changamoto za engineer tulionao, tuliona huyu anaweza. Haiwezekani. Haiwezekani. Consult uongozi kwamba mimi sina engineer, si ndio? The best I have ni agricultural engineer. Nimeambiwa juu ya uvamizi wa tembo kwenye makazi ya watu, lakini pia fidia inasuasua. Mwanga oye. Nimewaambia jirani zenu Same kwamba sasa taasisi zetu zinazoshughulikia wanyamapori tunakwenda kuziongezea nguvu ili kuweza kudhibiti hawa wanyama wanaokuja kuchanganyika na kutuharibia mazao, lakini pia hata kupelekea kupoteza maisha ya wananchi wenzetu. Nimesema pale kwamba binadamu akishafariki kusema utamlipa, huwezi kumlipa binadamu. Lakini fidia inayotolewa nimeagiza pale kwamba tutakwenda tuitazame walau iweze kuboreshwa. Kwa hiyo tumeiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii wapitie upya hivyo viwango ya kifuta machozi pale ambapo tunakuwa tumepoteza binadamu wenzetu kwa sababu ya hawa wanyama, lakini pia upotevu wa mali na uharibifu wa mashamba. Nawapenda kweli mmejitokeza hivi, lakini yale ya ukweli lazima tuambizane. Mirungi na bangi jamani yana athari kubwa, na hasa kwa vijana wetu. Kwa na waombeni sana wanaouza mirungi, wanaouza bangi, acheni. Hawajaacha. Tumejitahidi wengine vyombo vya dola vimekamata, wapeleka mahakamani, lakini bado. Unajua hata ukipata hela leo, lakini naathiri watoto wako na wajukuu. Hilo hapana. Kwa hilo moja, nazidi kuwaomba. Nimeviomba vyombo vinavyohusika vyote. Muendelee kukaza uzi. Kama ni kufyeka hayo mashamba ya bangi na mirungi, kafyekeni. Kwa sababu tunaokoa taifa la kesho. Tunataka madaktari kutoka Same. Si ndio? Mlishabahatika hapa mkatoa makamu wa rais na waziri mkuu wa nchi hii. Angekuwa amefakamia hiyo mirungi, mngepata kiongozi mahiri kama yule. Kona waombeni kwa nia njema kabisa. Wale wanaodhani wanafaidi kwa sababu ya biashara ya mirungi na bangi, acheni, mnaua ndugu zenu. Lakini pamoja na kuvitaka vyombo husika kuendelea kufanya hizo operation, nimeitaka Wizara ya Kilimo. Wizara ya Kilimo ina wataalamu, ina taasisi za utafiti, hata katika mkoa wapo. Kwa hiyo nimewataka wafanye kazi ya haraka kubaini mazao yanayolipa, ili sasa iwe chanzo mbadala cha mapato katika hizo kata ambazo wanalima mirungi. Ramadan na TIFU TV.